Okay, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Kamandu. Okay, Kamandu, wewe ni eyewitness kwa hiyo accident ilifanyika pale chini kwa bridge? Si tulikuwa tunaogelea hapo ndani ya Rowe. Ndio tukaona lori ya pombe. Ilitoka na huko juu. Ikakuja ikitiririka, ikatiririka tiririri. Ikakuja ikikuja kwa Rowe. Ikitiririka. Okay, ikatiririka kwa Rowe. Ndo si tukaiona ikitiririka ikuja hapo kwa Rowe. Ndo tukatoka mbio. Okay, nyinyi mlikuwa pale ndani mkiongelea? Si tulikuwa tunaongelea. Hata kavila ilitoka hapo na matope kwa mgongo. Okay, na what was the cause of the accident, main cause? Si hatujui, tulitoka tukakimbia tukaenda hapo kwa lori tukapata dereva amelewa. Okay, unazasaidia mwenzako hapa o, alikuwa witness pia? Labda jeleze. Okay, kwa majina? Kwa majina, mimi naitwa Kapela. Kapela, ulikuwa witness kwa accident ilifanyika kwa bridge pale chini? Ya, mimi nilikuweko. Unazaelezea what happened, the cause of accident? Situ likuwa tunaongelea hapo kwa Rowe. Aha. Dogidogo, tukasikia makelele, loli ikitiririka, kunguru kumbu. Mlikuwa kwa Rowe mkiswim? Nilikuwa na rafiki yangu Kamandu. Aha. Niko sasa hiyo loli kuanguka, nikaambia Kamandu tuende tukaangalia ni nini hiyo. Ndio tukaenda. Na the cause of accident ilikuwa nini? Mnazaambia watu ilikuwa nini? Sasa mimi chenye naezaambia watu, huyo dereva tulimpata kama ni mlevi. So alafu tamia tulimtoa akaendelea mbali na kukunywa hiyo pombe. Hapana, si dereva alikuwa mlevi. Hiyo lori ilikuwa imelewa na hiyo pombe yenye ilikuwa imebeba. Hiyo lori ilikuwa imelewa, si dereva. Okay, nyinyi mlikuwa witness? Mnaishi mtaa nyinyi ama ni wa kukuja ama mlikuwa mnapita tu? Si tunaishi huku. Si tunaishi pale juu. Pale juu, lakini hiyo lori ilitiririka hadi hapo tulikuwa tunaogelea. Mnaishi pale juu? Eh. Na hapo juu kuna pale chini. Hapo wewe unaishi juu na chini? Hapo chini ya Rowe. Na juu na chini kuna makanisa kweli? Kuna chache sio mtaa? Bado makanisa iko. So chache ziko? Makanisa ziko. Oh, sawa. Nice time. Asante kwa wakati wenu.